bumbu lile aliweza kuanza. Nikukaribisha kwenye uwanja wa Jamhuri kwa mara nyingine, karibu sana. Timu ya Shujaa wako hapa na Yanga wanapapatuana, papatuana, kila mmoja akitafuta alama tatu muhimu. Nami kazi yangu ni kukujuza kile ambacho nao nakishuhudia kwenye runinga yako. Nachombeza chombeza tu, lakini kila kitu akiona. Mimi ni ndugu yako Mtanzania na mwanzako mwana Afrika Mashariki under 20 Pascal Kabombe, karibu sana. Tuweze kwenda sambamba kwa dakika zote 90. Papika bamba shishimbi. Dalaji Shaibu kaitanguliza vibaya, kibaya. Hey. Tafasa mwenyewe ndivyo sivyo, ila Dalaji Shaibu tajapari baya akapiga vibaya. Makambo amewahi pembeni kule kwa utulizo uzuri. Anaingiza ndani kwa Makambo. Dickson Daudi. Auchu. Jaza ndani huko. Kazu Dickson Daudi beki ya Mr. Tor mwenyewe kapteni wa leo. Maridadi sana kile. Azuri ya Dalaji Shaibu. Yupo uwanjani utajua tu yupo. Papika bamba shishimbi. Ya pale pale. Kamu soko. Kuzandane kule. Rafael Daudi. Makambo kaca putani. Rafael Daudi kakak kuani. Rafael Daudi lagi. Acara suri baru. Segati. Kamu bisa lakukan kona. Kita nak air kim segati. Kemudian Rafael Daudi loti. Kamu bisa lalu dengan ziwa nak pijana tiba. So tuli sana ini nama Makambo. Rafael Daudi akan tuliza. Kamu boleh lakukan kita kami tu. Segati. Tidak akan kita lakukan kita. Biasa nani kule. Azuri. Baya Jafari anaongezea mwendo. Si ameacha kabumbu na liendelee. Lipati Hamisi Msuya. Abdallah Haji Shaibu. Apata kona Mtibwa. Ndio nasema kusini mashariki. Biasa ndani huko anaondosha Kabusoko. Gadiel. Ndosha tena Kabusoko. Yupo chini mchezaji wa mtu mtapita pale. Nataka kujua haswa ni kipi. Ni kanoni ule. Alikutana na Paul Godfrey katika harakati za mpira, lakini huu Paul Godfrey anakumbuka msuli wa kanoni. Hii ndio papatu papatu yenyewe ile ya mwanzo ya Ngasa. Dalaji Shaibu ambaye huyu akifanya tackling unaombea sana au kutempira, akichelewa akakuta miguu pipa kwenye kamba mbashishi. Ndiye alimwambia bana, shapona ujue, inabidi nifanye yale mambo yangu. Muda kidogo mashabiki wake wameyakosa. Zile Abdallah Haji Shaibu tampenda. Kama upendi kwa mtu anaumia, basi unaombea mtakatifu. Acha mambo kwa papa papa yake. Kama hivi kama kufanya hivi, lakini ile Michael Mishoya akafanikiwa yeye. Ile Mtibwa akitafuta goli. Haruna Chanongo. Salum Kanoni. Anaweka ndani kule Kanoni.
yuko mtu mmoja pala anaitwa Abdalla Haji Shaibu. Ukimpita umempita kweli, hajakuachia. Anakwenda kupiga kona Mtibwa. Aliona vyovyote atakavyokuwa. Achunge vichwa vya hivyo anaweza kapiga kitu cha shooting pale. Ya zandani kule ka uzuri Andrew Vincent. Issa Rashid. Tanguliza maridadi kwa Salum Kihimbwa. Kihimbwa anaiweka ndani kule kwa lango la timu ya Yanga lakini imekuwa kubwa. Frey nyang'anya. Kaitupia mbali huku. Ka uzuri Kasian Konera. Baro inazagazaga ondosha Haruna Chanongo. Jafari Kibaya. Naam, dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 mchezo namba 199 ligi kuu soka Tanzania bara malizika uwanja wa Jamhuri hapa kuonesha kwamba zimesalia zile 45 za kipindi cha pili. Mwamuzi Hans Mabena kutoka Tanga akaambia sasa kapumzikeni kwa zile dakika za kikanoni alafu tarejea hapa mmalizie dakika zenu 45 tumalize shughuli iliyotuleta Morogoro mji kasoro bahari. Yeye pamoja na wasaidizi wake kutoka Tanga pamoja na Pwani. Kutoka Tanga ni Hassan Zani na Alfa Msika kutoka Pwani. Mimi ni ndugu yako Mtanzania na mwenzako mwana Afrika Mashariki Pasco Kabombe. Yanga 20 Mtibwa Sugar 0 Yanga Sports Club 0. Lakini muda wote mpira unaweza kwenda kuanza. Tunasubiria filimbi ya mwamuzi Hans Mabena kijana kutoka Tanga, moja kati ya waamuzi ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu kwa sasa. Wanafanya vizuri unasema, kama vile ambavyo wakifanya vibaya tunasema. Basi kwenye uzuri napo tuseme kwamba naam kijana anafanya uzuri. Ili akikosea tuwe na uthubutu wa kukosoa. Na kabumbu ndo hilo limeanza dakika 45 za kipindi cha pili, wakati huu akianza Yanga Mtibwa wakiwa ni wenyeji wa mchezo huu. Kisafiri kilomita kadhaa kutoka kwenye mashamba ya miwa kuja hapa mjini kwa ajili ya kuwakaribisha Yanga. Pakarani kaitanguliza mbele kule kumtafuta Salum Kanone na waile. Anaidumbukiza ndani huku. Kama ilivyokuwa kwa mingine. Kumalizia pa katikati kidogo. Anachangaza, changanya ile Kiswahili na Kiingereza sana. Ameachiwa ripoti kama isiendelee nao. Anaingia kwenye boxi. Ripoti ya mi na lolote la kupanya pembeni kule ambapo anatagia kuku. Mpira umeenda ukatulia tui moja bila ndani huku. Tosha Issa Rashid. Issa huyu imenyanyuliwa wote zianasemaelekezo Kapusoko kaamua kupiga moja kwa moja. Anacheza uzuri kado anatoa nje kona. Hodari sana leo ya Shaban Hassan Kado. Ana lasi. Usoko anaiweka ndani huku. Tosha Nixon Daudi. Aitumbukiza kwa mara ya pili. Kwenda nje. Mpira ulipigwa na Papi Kabamba Shishimbi. Goal kiki. Rafael Daudi anakwenda kupumzika. Anakwenda nje. Kijana Eric Msagati. Kwa leo umeanza au kwa bahati hiyo. Wacha wakongwe wakafanya kazi sasa. Hamisi Joseph Mtambwe anaingia. Na Ajibu pia anaingia. Upande wa Rafael Daudi. Gomba. Haruna Chanongo. Haruna anapenyeza ndani kule kumtafuta Kibaya. Anaingia nao ndani. Jafari Kibaya! Inagonga mwamba inarudi.
kosokoso Yanga hapa. Kevin Sabato Kongwe tengenezia ndani kule Chanongo Haruna. Haruna Chanongo anaingiza ndani huku. Bado Kihimbo anapambana. Nafasi ile na Gonga Mwamba anarejea uwanjani. Dosha Ibrahim ajibu. Nakurusha Mtibwa. Lango la Yanga liko kwenye kimuhemuhe. Kevin Sabato ambaye ameingia kuchukua nafasi mfungaji wa goli la kwanza. Kibaya anaingia ndani ya boksi lakini anakaa vizuri Yanga. Andrew Bisset. Pasi cha Goma. Mtibwa sasa. Jafari Kibaya. Haruna Chanongo. Kevin Sabato. Sabato anababatiza. Atio mwamuzi anasema subiri, pia kuna mabadiliko mengine. Naingia Mohamed Issa Banka, pasi ya Taban Kamusoko. Mazidi kuongeza watu kushambulia Yanga. Mohamed Issa ingia. Pasi nyingine ya pili anapata hapa Kevin Kongo Sabato. Kona anakwenda kuchongwa na Issa Rashidi Issa. Boy naye kama kukaa pale pale. Jaribu shuti la mbali huko. Mana amekusanya kusanya bukubuku mbili. Tapokea kusanya tena kidogo amekuwa mzito. Matokeo si mazuri sana kwa Issa Rashidi Issa. Ngeza kwa Ismail Aidan. Ataenda vile vile kwenda kulia kupiga kushoto ndopoteza. Issa Rashidi Issa. Paulo Godfrey. Mohamed Issa. Kati ya Bimbo Maridadi ambaye ina kutokana na kuto kucheza kwa muda mrefu. Baada ya wawili hapa. Sasa anaingia na umrisho Gasa ndani ya boksi. Gasa anaingiza ndani kule anakwenda. Offside. Penyezo ile na Erite Makambo. Kaupansika anasema hapana. Na mpaka Haruna Moshi kaenda. Moja kati ya watu ambao waoni sana kwenye haya mambo. Haruna Moshi mpaka naye kaenda. Akiwa anabeba naye tuchezesheni tuendelee na mpira. Mpaka Kabuso kwa moja wachezaji wa Starabu naye kasogea. Kisho Kasa kati anakimbia. Sasa mengine tumwachie Othman Kazi. Kazi atakuja na sheria zaidi. Kadi ya njano natolewa kwa Tambwe pamoja na yuko benchi, lakini napewa huko huko kwenda kumzonga line 1. Sasa kuna hali asitofahamu huku. Ndio wote watu wakupiga vichwa nao. Ibrahim Ajibu anaijaza ndani kule. Narejeshwa ndani huku. Paulo Godfrey anajaribu. Kambo kadhibitiwa. Gasa anaurejesha tena ndani. Kimbilia Ibrahim Ajibu. Anautumbukiza ndani kule Ajibu. Gonga kile kichwa Andrew Vincent. Goal kick. Haipo chini Shaban Kano. Kadi ya njano inaenda kwa Salum Kihimbwa. Kumtolea maneno mwamuzi. Wenzake wanaenda kumwondoa. Kadi uangalizi wa matabibu. Ini hoi. Bao haueleweki. Upande wa pili ni burudani tu.
kumekucha kweli kweli. Pande mwingine huku mambo hayaeleweki mpaka sasa. Kushika kichwa akafanya hivyo. Lekura di tu. Kanuni zinabidi zichezwe. Bado mwamuzi ana maamuzi yake. Shaban Kado. Andrew Vincent anapiga pia mbele. Wamesukumwa wakati wa kuruka. Walipigiwa kuruka na Ismail Aida. Kihimbwa Ali Makarani wanaonekana kurudi chini wote maana upande wa lango lao Shakidoki Sendaudi anarejesha dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika uwanja Jamhuri mjini Morogoro. Timu ya Sugar wanaondoka na alama tatu muhimu. Yanga wakipoteza. Watu wakitaka kuwanyanyua, wengine wanagoma, lakini Shaban Kado akiwa amefanya kazi kubwa leo hii kwa michomo ile ukaza kwenye lango lake. Wakizidi kujiimarisha kwenye msimamo. Kwamba iwezekani wakapigwa nje ndani. Kwamba wafungwe Dar es Salaam, wafungwe na Morogoro. Waamuzi wakitoka. Uangalizi mzuri tu wa ulinzi. Ulinzi mzuri tu kiimarisho kwa ajili yake. Na hili ndio goli lenyewe ambapo kijana Rifat Hamis Msuya alikimbia nao kama anakwenda upande wa kulia kule. Akakunjuka kushoto huku. Goma kenda pembezoni kule anakotagia kuku. Na wana tam tam timu ya sukari wakipata alama tatu muhimu. Na wananchi sasa watalazimika kujiuliza kwenye michezo inayofuata hususan dhidi ya ile miwili ya timu ya Azam. Watacheza na Azam tarehe 29 kama ratiba itakuwa haiko tofauti na hivyo tunavyofahamu.